Semaga baba ni taka yote niambie nisiambiwe na jirani au Good morning, Tesa. JB. Yes. Hivi unajua unaidhurumu sana nafsi yangu eh? Mimi. Nimefanya nini tena? Hata sijui kwa nini. Najua wakati mwingine huaga nafikiriaga sana. Kwa nini na umri wako huu? Lakini huna mwanamke wa kudumu. Kwa nini? Mwanamke? Ndiyo. Mbona mimi naona wake wengi sana Tesa? Labda uniambie sina mwanamke special. Nitakuelewa. Ndiyo huyo ninayemaanisha. Sasa Tesa, uone niweka mimi ranki gani? Kwa age yangu hii, mwanamke special ni wa nini? Hapo kwenye rinki hapo, tunatamani kuzungumza. Hivi, ni kuambia kitu JB. Mimi katika maisha yangu, sijawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mwenye umri wako. Hey, wewe unakuwa na wanaume umri gani? Vitoto. Ankoja kwanza. Ayo kitu gani najishanga? Kwa nini mpaka leo bado niko hapa? Lakini Tesa wewe uko vizuri. Hata mimi sijai kuwa na age ya watu wazima. Watu wazima wananongwa sana ya. No, hapana. Watu wazima hapana. Kabisa yani. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nina bahati?